sifa nyingine nzuri ambayo anayo mkulima ni ile ya kutokata tamaa. Mkulima hakati tamaa kabisa. Wadudu wakiharibu mazao, lakini jua linapokuwa kali zaidi, yeye bado hakati tamaa. Anakuwa ana imani kwamba atavuna na atapata mazao. Mkulima wa siku ya leo ambaye ni baba yetu wa mbinguni, leo atamtumia mama Orio vilivyo kabisa kuhakikisha kwamba mazao hasa ya ndani ya familia yanastawi.